Hali ya huzuni ilitanda leo huko Ndeiya, kaunti ya Kiambu. Wakati wa mazishi ya kaka wawili waliouawa kwa njia ya tatanishi. Johnson Karuga mwenye umri wa miaka 26 na kakake Kelvin Kimathi mwenye umri wa miaka 24 wanasemekana kuonekana mara ya mwisho usiku wa tarehe 4 mwezi huu kwenye klabu kimoja huko Kamulu wakiwa wanatazama mechi moja ya kandanda. Baada ya juhudi za kuwatafuta kugonga mwamba, miili yao ilipatikana karibu na daraja moja huko Joska wiki moja baadaye. Familia yao imetoa wito kwa serikali kupitia vitengo vya uchunguzi kufanya kila juhudi ili haki itendwe. Lazima tufuate na tujue kwa nini wafe. Hivyo tu vijana wawili ambao wamefuatana. Tunaona tuwezi sema ati ni mtu, but tumenyimwa haki yetu. Wameuawa kinyama vibaya sana. So tunaomba serikali itusaidie kupata haki ya hawa watoto. Ni kwa sababu hawa watoto wanahitaji haki. Familia yetu tunahitaji haki. Ni watoto wadogo ambaye walikuwa na maisha mengi mbeleni. Tutafanya lolote livyo ku make sure that justice imefanyika. Because ni jambo la kusikitisha sana kuzika watoto wawili ambao walikuwa innocent, hawana hatia lolote. Ile tu hatia walifanya ni tu ni kwenda kwa bana ku watch ball. Hiyo tu ndio tu walifanya. Hakuna makosa ambao hawa vijana wamefanya. Na hata kama kungekuwa na makosa, mtu anafaa kupelekwa kotini. Na sio kware. Darubini.